kwako Enoch Makanga, kwa sababu ulikuwa ukitueleza kuhusu kile ambacho unadhani kinachangia utovu wa usalama hasa katika maeneo ya Kapedo. Tunapoangalia maeneo ya kaskazini mashariki, mwanahabari Hamza Yusuf ametuambia wanafunzi 5 ni kati ya watu 10 ambao wamefariki kufikia sasa kutokana na hali mbaya ya usalama katika maeneo hayo. Umetueleza kile ambacho kinachangia utovu wa usalama maeneo ya Kapedo. Unapoangalia hali katika maeneo hayo, unaweza kusema nini ambacho kimechangia ukosefu wa amani katika maeneo hayo ya kaskazini mashariki? Kitu ningeweza kusema ni kwamba kwanza wakati wakubwa wa polisi wanakuwa ama watumishi wa serikali wanatumwa mahali kufanya kazi, kitu cha kwanza ambacho nitakana waelewe ni kwamba ni shida gani iko. Kwa kizungu tunaita risk assessment. Waangalie waone ya kwamba hapa mahali nimekucha kazi ni shida gani iko. Sasa wale ambao wamepelekwa kule Kapedo, nitakana wakae chini, na suluhu ya kupata suluhisho ya maneno kama haya inahitaji watu ya masomo, yani education officers, wakae chini na watu wa usalama na waangalie kwanza shida ya kwanza nini. Hakuna shida itatokea na ikose kuwa na chanzo. Paka lazima kuna chanzo ya haya maneno. Kama inahusika na viongozi, basi hapo hata ukiona mkubwa wa usalama Dr. Matiang'i akisema ya kwamba kama ni hao ndio wanafanya raia wanaumia, basi mkono wa sheria uchukue mkono wake. Lakini sasa ukipiga sababu uone ya kwamba ni watu ambao wanatoka area fulani wanakuja mahali fulani, nafikiria kwamba tuko na polisi ambao wamekuwa trained, tuko na GSU ambao wamekuwa trained, tena wamekuwa trained, wanaweza kudili na hawa jamaa kwa haraka sana na wanamaliza. Ile shida tuko naye ni kwamba labda wale wanatumwa kule kama commanders hawakai chini waangalie kitu inaitwa operational order. Ukae chini mzuri ujiulize, nitatumia mbinu gani ya kuweza kusaidia wananchi wafanya biashara zao sawa sawa, nitatumia mbinu gani niweze kutumia ujuzi wangu, raia wasomesha watoto wao kwa njia iliyo sawa sawa. Basi unapoweka mkakati yako kisawa sawa, kwa sababu unaelewa nini inafanyika, utapata ya kwamba bwana hawa majambazi watapotea ama utaweza kuwashika. Tikisa ile makosa unapata ya kwamba mtu anaingia pale hata haelewi nini inafanyika, haelewi ni shida gani iko, haelewi ya kwamba ni raia ambao wako na shida, haelewi ni majambazi wameingia katika hiyo area, haelewi ya kwamba ni mambo ya nyazi, haelewi ni ng'ombe watu wanapikania. So usipoelewa chanzo ya kila kitu, basi utakuwa na operational order, security operational order ambayo ukijaribu haifanyi kazi. Lakini unapoangalia, kwa sababu huwa wanatuma vikosi katika maeneo haya kila wakati, tunaona wanajeshi, maafisa wa polisi wa kawaida wanatumwa katika maeneo haya, kwa hivyo unamaanisha kwamba huwa wanatumwa bila mpangilio? Lazima paka tukue na mpangilio. Ndio nasema ya kwamba huo mpangilio usipokuwa kisawa sawa, so utapata ya kwamba hata hao jamaa wakipanga kitu inaitwa ambush, wanaweza kumaliza wajamaa wetu, wanaweza kumaliza maaskari wetu ambao wamekuwa trained. So ni kitu ambacho nitakana watu wakae chini waangalie chanzo hii maneno ni nini. Kwa mfano, twende upande Northeastern. Tunajua kwamba kuna walimu walikuwa wengi sana kutoka pande hii ya Kenya ambao waliwawa, alafu watu wakatoroka. Sasa viongozi wanasema ya kwamba watoto wetu wafunzwe kwa walimu waende kufunza. Hiyo ndio tunaita long term plan. Ni kitu ambayo itachukua muda, kwa sababu shule si kitu, kwenda teachers college si kitu utaenda leo na kesho umetoka. Sasa kuanzia saa hii na hiyo wakati ambao watakuwa na mipango, itachukua muda gani? Alafu wale watoto ambao wanapelekwa kwa hizo shule wanataka kuwa walimu, wako na passion ya kuwa walimu. Tukiangalia mambo ya kusema ya kwamba Kenya ni nchi moja, tukijaribu kufuza mambo ya ukabila, mimi ningependelea kwamba Msomali aenda afunze Kakamega, Msomali aenda afunze Webuye, Msomali aenda afunze Bungoma, Msomali aenda afunze Kisumu, na mtu kutoka Kisumu aenda afunze Northeastern. Basi tukifanya namna hiyo, tutakuwa tunaua hiyo kasumba ya kusema ya kwamba watu wa Northeastern peke yao, hao walimu wakuwe ni watu wa kutoka huko. Sasa hii ndio inafanya ya kwamba sasa hawa majambazi wanapata nafasi ya kwenda kuangalia tu, wanaona tu kwa walimu huyu ni mtu wa kutoka mahali nyingine. Lakini kwa upande wa usalama, kama wale wenzetu ambao wamepelekwa kule Northeastern wakikaa chini waangalie kiini ya hii maneno ni nini, na wakuwe na clear operation order ambayo imepangwa, kwa sababu wako na officers, wachipange mzuri, na dhani ya kwamba hii shida haitakuweko. Lakini wasipojipanga, sasa wao tunasema ya kwamba kwa security usipojipanga utapangwa, na ndio unaona tunapangwa kila wakati.
Bwana Peter Ndoro, tunapoangalia hali ambayo inashuhudiwa maeneo ya kaskazini mashariki, tunapoangalia hali ambayo inashuhudiwa maeneo ya Kapedo, wewe unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni ipi? Kwa sababu masomo yanapoathirika, ndiposa nyinyi wawili mnasema kwamba hawa watoto kutoka maeneo haya hawajaona kwamba kuna umuhimu wote katika elimu. Je, ni vipi ambavyo wanaweza kuamuliwa kutoka kwa dhana hii, na ni vipi ambavyo wanaweza kupata suluhu ya kudumu, hasa maeneo haya ambayo mara kwa mara huwa yanagubikwa na utovu wa usalama? Asante sana Zubeida. Mimi ningependa kuunga mkono yale ambayo Enoch Msanga amesema. Na I add that ingekuwa ni vema sana kama sisi sote tungehakikisha kwamba wanafunzi wetu wako salama ili waendelee na elimu yao. Na kwa sababu ya kufanya hayo, sisi sote, serikali ikiwa moja yao na sisi wale wengine, tunastahili kuhakikisha kwamba increase ile kitu tunaita intelligence. Tuweze kujua ni nini watu wanasema, ni nini ambayo watu fulani wanasema kuhusu security ya area fulani, na ni jambo gani tunastahili kufanya kuhakikisha kwamba hiyo isi-lead kwa utovu wa usalama. Tunastahili kuhakikisha kwamba tuna increase surveillance na tuna increase police presence katika sehemu hizo. Kwa sababu wakati watu wanaona kwamba kuna surveillance na kuna polisi wengi katika sehemu hizo, wanaona ya kwamba hiyo region iko secure. Hata walimu watakuwa na feel ya kwamba wataenda kufunza na usalama wao itakuwa guaranteed. Wanafunzi wataweza kwenda shule. Wale katika ghafla watakosa kukuja, ama wale ambao wanakuja kwa sababu ya terrorism watakosa kuja kwa sababu wanaona kuna surveillance na kuna presence ya polisi. Kwa hivyo insecurity haiwezi kuthrive. Tunastahili pia kuhakikisha kwamba area hizo zinafanyiwa kitu ambayo inaitwa economic empowerment. Kwa sababu ukiangalia area ambayo it is economically empowered, issue ya insecurity, ya mambo ya terrorism, nini, huwa inapungua kwa kiasi kikubwa. Na issue ya hiyo insecurity inaongezeka wakati area hizo hazijafanyiwa kitu ambayo hawajasaidiwa kukua economically empowered. Kwa hivyo insecurity inaongezeka kwa njia kubwa. Tunastahili kuhakikisha kwamba hata kama polisi tunaweka pale, tunastahili kuhakikisha kwamba pia wao wanapatiwa apparatus ya kustahimili attack. Wanastahili kuwa properly equipped kuhakikisha kwamba hata wakivamiwa wanaweza kurespond appropriately. Na hii itabitaa wale ambao wanataka kukuja kuleta hali ya utovu wa usalama, kukaa mbali na kuacha mambo ya kuleta hali ya usalama. Pia tunastahili kuhakikisha kwamba elimu inanawiri katika hiyo sehemu. Kwa sababu kama vile Enoch alisema, wakati watu wanakuwa ignorant, wakati masomo haipatikani kule, watu wanafikiria tu mambo ambayo inastahili kufanya ukiwa mkubwa ni kuhakikisha kwamba unaenda kuvamia wale watu wengine ili kuweza kuwanyang'anya vitu mbili tatu. So kwa hivyo tunastahili kuwaelimisha hawa watoto ili wajue ya kwamba masomo itawasaidia kunawiri na kuimprove their social standing. Tunastahili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wakati wanarudi shule pia wako na walimu wa kutosha. Hizi sehemu ambazo zimekuwa insecure zimekuwa na uhaba wa walimu kwa kiasi kikubwa. Sisi kama shule za kibinafsi pia tumeathirika sana, kwa sababu kila wakati kuna walimu ambao wanakuja wakiondoka. Wakiona kwamba kuna insecurity, wakihisi kwamba usalama wao sio guaranteed, wanaondoka. Katika public sector is the same thing. So tunastahili pia kujiuliza kama washikadau, ni nini tunastahili kufanya ili tuhakikishe ya kwamba hizi sehemu pia inapata walimu wa kutosha. Ni nini tunastahili kufanya? Tunastahili sisi wote kuangalia kama washikadau, Ministry of Education, Teacher Service Commission, wale private sector players, tutafanya nini ili kuhakikisha kwamba walimu wetu wako katika hizo shule wasaidie watoto katika sehemu hii ili tuweze kutoka kwa hili janga la insecurity ambayo itakuwa inafanyika kila wakati. Mimi nakumbuka nikiwa mwanafunzi miaka mingi iliyopita, pia mambo ya insecurity ilikuwa, mimi nilisomea Elgeyo Marakwet, na wakati huo tulikuwa bado na mambo ya kati rasmi. Kwa hivyo inanihuzunisha sana wakati saa hivi baada ya miaka mingi bado insecurity katika sehemu hiyo kati rasmi bado iko. Kwa hivyo sisi tunastahili kushikana na watu wote kuhakikisha kwamba subject watoto wetu katika hali ya insecurity, kwa sababu sisi ambao ni watu wazima tunapigana kwa sababu ya mambo ambayo hayapo hapa ama
Na shukrani sana Enoch, naomba nimalizie kwako kwa sababu muda ndio huo unatupa kisogo. Kwa sababu wengi wanaotuma jumbe wanasema kuwe na wanajeshi, kuwe na maafisa wa polisi wengi katika maeneo hayo. Na tunapoangalia operesheni ambazo zinaendelea, wale ambao wameathirika zaidi, wale ambao wameshambuliwa hasa katika maeneo ya Kapedo, tumeona ni maafisa wa polisi. Hata kaskazini mashariki tumeona pia maafisa wa polisi wameuawa nyakati nyingi kwa kushambuliwa na wale majangili ambao wanatekeleza utovu wa usalama katika maeneo hayo. Kwa hivyo kwa kufunga, wewe binafsi unadhani mwelekeo utakuwa ni upi kuambatana na swala hili? Kwa sababu tunatarajia kwamba taarifa itatolewa kwa taifa hapo kesho kuambatana na swala hili na mwelekeo wa serikali. Lakini unapomsikia Waziri Matiang'i anasema operesheni itaendelea, tumejipanga jinsi ambavyo inastahili. Kwa kufunga, unadhani suluhu ya kudumu itakuwa vipi ili tusio kwamba kila mwaka tunazungumza kuhusu swala hili? Operesheni ya polisi iendelee. Si wanajeshi kazi yao ni kuchunga nchi ya Kenya huko nje, si kuingia ndani. So operation iendelee, lakini ifanywe kwa njia ambayo ukiangalia uone ya kwamba kuna utu, kwa sababu wale watu ambao wanaumia ni wamama. Hata ukiangalia zile picha unaona Zubeida, hizo picha ukiangalia unaona ni watoto ambao wako uji, wengine unaangalia unaona kweli hao watoto wanawahurumia. So si kutumia kifua. Hana watu ambao nitakana watumie diplomacy pole, na wale polisi ambao wanapelekwa kule waweze kusaidiwa, wapewe chopa, wapewe ndege ambayo inaweza kuwasaidia aerial surveillance kule juu. Nakumbuka December nilikuwa nikitembea kutoka Webuye nikija Nairobi, kufika Nakuru tulikuwa na jam kubwa sana, lakini nilifurahi sana hiyo siku kulikuwa na chopa ambayo ilikuwa inatembea kutoka Nakuru ikicha na Kinungi ikirudi kule, na ili control traffic. Baada ya kitu kama lisali moja traffic ilikuwa imeisha. So kama tukiwa na chopa ambayo inasaidia polisi kule na wapewe vyombo ambavyo vinatakikana kuzuia haya jamaa, basi utapata ya kwamba tutakuwa tumesaidia raia wale wa Kapedo, na tutakuwa tumezuia haya jamaa kufanya maajabu. Lakini tukisema ya kwamba tutumie kifua, basi ukweli ya mambo ni kwamba itapoa tu. Kupoa tu, hata kita tuseme tujipatie kitu kama miezi 2-3 tena utasikia kwamba haya jamaa wamekuja wameingia. Ni jambo la mwisho nasema ya kwamba watoto ambao wanasoma, tafadhali tuwafunze, tuwaambie kwamba masomo ni kitu ya maana kuliko bunduki. Masomo ni kitu ya maana kuliko ng'ombe. Tukiwafunza namna hiyo waanze kukua, akifika class 4 akienda paka class 8 anaelewa ya kwamba masomo ni kitu ya maana. Sasa hapo better naweza kuambia kwamba hatutakuwa na shida. Na kitu kiwache hili jambo tu vile tunaongea kila wakati tunasema ya kwamba operation. Nakwambia tutachapa operation, tunaimaliza, tukimaliza tunarudi pale hata miezi 6 tunarudi pale jamaa wameamuka tena, alafu tuone itakuwa namna gani. Unajua, kwa kufunga kwa sekunde chache, wengi wanauliza hizi bunduki huwa zinatoka wapi mikononi mwa raia? Hata watoto, watu katika vijiji unaona na bunduki, huwa zinatoka wapi? Kwa ufupi sana, bunduki zinatoka wakati tuko na shida mahali kama Southern Sudan, bunduki zinavuka zinakuja pande hii. Wakati tumekuwa na shida na Somalia, bunduki zinavuka zinakuja pande hii. Shida tu ni kwamba black market ya bunduki iko kabisa. So jambo letu ni kwamba raia wakiona jambo ambalo linaweza kushuku ya kwamba huyu jamaa kwa na bunduki, waambie vyombo vya usalama mtu ashikwe, ili mara moja tuzuie hizi bunduki kuingia, kwa sababu hizo bunduki ndio zitaua mtoto yako, ndio zitaua wewe, ndio zitaua baba yako, ama zitafanya maajabu, na wote kama raia tutaumia. Shukrani sana Bwana Enoch Makanga. Na kumbuka kwamba juzi Waziri Matiang'i alisema kwamba operesheni ya usalimishaji silaha itaanza tena na itakuwa ikiendelea katika maeneo yote. Tunatumai kwamba itaweza kufaulu katika kuondoa silaha haramu katika jamii. Tumekuwa naye Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ugaidi na usalama, na Peter Ndoro ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa muungano wa shule za binafsi nchini, na pia tulikuwa naye mwanahabari wetu Hamza Yusuf. Atakuwa akikuletea taarifa hiyo kwa kina katika taarifa zetu za saa 1 mwendo wa saa 3. Pia Ben Kitili atakuwa akilichambua swala hili kwa kina hata zaidi. Mary Kilobi Atuoli yuko studioni na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.